Hodi. Hodi. Nimefika, nifungulia. Wah, huyu ni pasta na alikuwa ameniambia atakuja yake hata sija jipanga. Lakini wacha tu nimfungulie. Mchungaji. Bali ya kijana. Kumbe ni wewe aposto. Eh, na unakaa sana bana. Hata nadhani iko na mrembo. Hapana pasta, nilikuwa tu nimelalala kidogo. Na tunaweza ingia? Ya karibu sana. Asante. Aya, hapa ndiyo kwako? Pasta, karibu sana. Unakaa very disorganized. Kila kitu imetapakaa kila mahali. Ujambo. Kwa salama na Yesu. Bwana asifiwe. Asante sana. Asante sana. Karibu, karibu kitu. Hey, mpaka nguo naona hata hujajipanga. Nguo ziko kila mahali. Pasta, sinakwambia imekuwa tu kwa hiari. Sikuwa na nadhani unaweza kuja. Lakini sijali, najua niko kwa kijana. Unajua vijana bachelor wako na mambo mengi sana. Ndio, ndio pasta. Alois, unaendelea aje? Mimi niko salama, nimeokoka. Unaweza kiti sasa. Kutoka tuachane siku ya Jumapili. Amen. Nimekuwa mzuri. Amen. Bwana Yesu amenilinda vizuri sana. Amen. Isipokuwa ni maombi tu hapa kule, sasa unaona pasta venye niko na mashida. Mimi nataka tu niombe nipate bibi. Amen. Yes. Nimesikia ombi lako. Hey. Amen, niko salama. Ndio. Mungu amenilinda. Amen. Kutoka ile siku ya mwisho Jumapili. Amen. Nimeona neema na mkono wa Bwana. Haleluya. Amen, amen. Nimekuwa na Yesu. Haleluya. Maandiko inasema, ndio Mungu. Yeyote yafuataye nyayo za Yesu. Amen. Ataurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Nimeshukuru sana kufika katika hili eneo. Ah, karibu sana. Naona umejaribu. Hapa ndio nyumba uliniambia ulihamia mpya. Ndio, nilihamia mpya pasta. Kaniambia unanihitaji sana tukuje tuitakaze. Nahitaji kwanza ombi lako kwa sababu amen. Kule nilihama nilikuwa na ka single room. Oh, hapa umehamia hii ni hii inaitwa kwa bed sitter pasta. Oh, hii ni bed sitter. Najua hujaingia bed sitter ya vijana. Ah, unajua mimi niko kwangu. Unajua ni manaka. Hii nyumba nakaa kwangu, unajua sasa hii hata ni hii ni example bwana. Inastahili unaambia. Hii ndio inakuwa iko mpaka na choo ndani. Hii ni choo iko ndani na kuna kitchen pale. Oh, kitchen ndio hii? Eh. Oh, neighbor ya choo ni kitchen. Yeah, neighbor ya choo ni kitchen pasta. Aya, aya. Kwa hivyo ukipika na huku, mtu mwingine hawezi ingia msalani. Hawezi ingia pasta. Lakini usijali, kila mtu huanza hivi. Lazima unaona nilianza. Kila mtu huanza hivi. Hii ni mwanzo mpya, usijali. Ndio hiyo. Ngangana sana. Mungu akutoe hapa akupeleke at least one bedroom. Amen. Unajua one bedroom unaweza ficha mashida zako. Oh, hallelujah. Hapa huwezi ficha. Zinaonekana zote. Sasa naona sasa tuko sitting na bado tuko bedroom at the same time. Tuko bado at the same time tuko bedroom, tuko sitting, tuko kitchen. Lakini pasta. Na bado ndimba yetu ni choo. Unaona hiyo ni mbaya sana. Kwa uwezo wangu umenifikisha sina sasa niombea neema. Nashukuru Mungu nikijua single umekutoa. Nashukuru Mungu sana. Unajua ile product ilikuwa kwa chini ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mbaya sana, hata si unaweza kubuka jirani. Neighbor ni warevi. Unaona msheki tu akiwa kwa Neighbor ni warevi. Kwanza nakumbuka kuna siku tulikujaga ushirika huko. Kuna kijana alikuja ameingia na hizi ni jaba inataka kumogoka. Ilikuwa mogoka hiyo. Alikuwa mrevi mbaya sana. Hata amekosea mlango. Mbaka nikashito kweli mnakaaga na akina nani? Ya mirago ikuwaka ya bao hivyo. Lakini wewe na wewe umejiachilia sana. Na kwenye pale kanisani nakuja kuwa msafi. Pastor. Angalia vitu huku mbaka hakuna kitu imeoshwa. Vitu zako ni chafu, very dirty. Pastor. Unajua neno la Mungu linasema. Miili zetu ni hekalu za Bwana. Haleluya. Amen. Unafaa ukuwe msafi. Yeah. Cleanliness is the secondness. To godliness, pastor. Thank you. Kama unajua hivyo kwa nini unaachilia nyumba yako ikiwe safi? Ah, sikuwa na ubaya pastor. Mimi naomba tu Mungu anijalie. Nipate tu zinakumbuka yule msichana niko na kuonyesha kanisa. Hata ukibariki yeye, unajua hata hapa ukileta msichana atastuka sana. Bado unakuwa msafi. Hata msichana akiingia hapa anavutiwa na usafi. Sasa hapa hata kaya hapa sasa mimi nilete mrevi. Kwa nini unataka kuwa mrevi? Sitaki kuwa mrevi, ni yule msichana. Zikakamue, anza na usafi nyumbani kwako. Yule msichana wa Sharede nilikuwa nakwambia mimi nataka tu tufanye hata kama ni harusi. Na venye unaona huyu msichana wa Sharede ni venye ni msafi. Eh. Tena useme ati utamleta. Unajua hii ni mbaya sana, very sad. Lakini ng'ang'ana na kijana, nikitoka hapa nikirudi mara nyingine. Nataka nikupe everything is neat. Ni sawa. Kila kitu ikuwe safi. Amen. Tuko pamoja hadi hapo pamoja. Thank you. Sasa wewe uliniambia nataka tu uniombe, unikubariki nyumba ni mpya. Tutaanza na bedroom. Tena tutatengia huku sitting. Sasa basi juu ya muda bado. Kuna
Mama, bado unataka kuona na hapa? Ule mama wa kwaya. Leo kulikuwa na alikuwa anahitaji, aliniambia anahitaji leo. Bwanake amekuwa akimsumbua sana. Nisikie, nisikie hiyo maneno. Bwanake amemsumbua sana. Bwanake yuko na wasichana wote hii center. Amemsumbua sana. Umeenda kumuombea. Nataka tumuombee hiyo mambo tuone kama itabadilika. Ah. Nataka sana tuombee nyumba yako tuitakase. Fanya kila kitu mzuri, sawa? Haleluya. Yeah, na Mungu akubariki sana. Sikuja tu kuombea hii bedroom kwa sababu mtu anaweza lala maroho zimuandame usiku. Acha hata tuanze, nafaa tunaanze na sitting. Yeah, sitting kwa ningependa upige magoti tunapokiri. Pana inuka kidogo, inuka kidogo. Unajua sasa hiyo style ni mbaya sana. Oh. Baba, tunakabidhi kijana huyu Peter Kang'ethe mbele zako. Peter Kang'ethe ameweza kuniita hapa nitakaze hii nyumba yake. Haleluya, Jesus. Naomba hii nyumba yake ukaiweza kuibariki. Haleluya. Itakaze izunguke na damu ya Yesu Kristo. Wewe ni muweza wa yote baba. Katika jina la Yesu. Tunaomba huyu kijana aweze kupata bibi ambaye hata msubua. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaombea hii sitting. Haleluya. Ikuwe sitting ya baraka. Katika jina la Yesu. Ikuwe sitting ya uwezo wa Mungu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Yeah. To the bedroom sasa. Hidi ya bedroom yangu. Wow. Pasta. Peter Kang'ethe hata venye unatuambia tuombee nyumba yako. Pasta. Sasa hii ni aibu gani Peter Kang'ethe? Ni na kama ningekuja na washirika wengine mtu alikuwa ameniitisha. Je, ningekuja na wamama wa kanisa? Ni mtu alikuwa ameniitisha. Ungeniibisha hii kiwango Peter Kang'ethe. Sasa mtu alikuwa ameniitisha. Hata vitu natumia ni zile za government. Mtu alikuwa ameniitisha. Hizi ni zile vitu za government za kutoa kwa hospitali. Ni mtu alikuwa ameniitisha. Oh, hizi nazo. At least hizi sasa. Ni mtu alisahau. This is very bad. Mtu alisahau. Na wewe ni kijana wa youth na kuaminia na kutambua. Wewe ndio unatupigia keyboard pale kanisani. Hii ni aibu gani tena? Mtu alisahau pasta. Hii nilikuwa nampelekea. Nakumbuka kuna hii hospitali iko hapa kanisani. Lakini nakuelewa wewe ni kijana. Pia mimi siku moja nilikuwa hapo. Naelewa hizi ni mambo, hizi ni changamoto. Wewe hata uko afadhali unajilinda. Oh. Kitu mbaya inakuwa ni kutojilinda. Lakini hizi vitu una bado unafaa unaficha. Oh. Sasa ukiniwekea wazi, sasa hii kidogo naona tuwezi ombea. This a curse. This already a curse. Oh. Yaani mpaka kitanda uwezi tandika. You look very disorganized. Nitaandika tu kidogo pasta. Chatu niombea lakini ombea. Hiyo maombi na doubt kama itafika. Ombea. Yaani kitu ya kwanza kupatana nayo ni hii kwa kitanda. Hey, this is very bad. Pa lazima maybe tuombee maombi moja mfupi sana. Ati hiyo ndiyo kitanda imekuwa ikitumika na usherati. Ah, shit. Ah, God. Kanda hiyo.